Hey there, Doris Moto here and welcome to Stories at 254. Na leo napiga story na Mashpool mwenyewe, naibu wa chawa rais. Watu wanasema kwamba wewe unajaribu sana kukua kama Kasipul. Mimi sikui kama Kasipul and I siwezi nikakua kama Kasipul. Mimi nitakuwa mimi na mimi nitakuwa kama mimi. Ukituangalia Kasipul ni mnono, mimi ni mwebamba. Picha inaanza. Yaani vitu viwili tofauti. Jinsi anavyoongea na jinsi anavyoongea ni vitu viwili tofauti. Lakini the same nasikia mnaongea Kiswahili same. No. Vitu yenye anafanya kuna vitu zenye mimi naweza fanya yeye zifanya. Kama mimi naweza toka 100 meter, yeye akashindwa kukimbia. Mimi sasa hivi nikikiumana hapa mimi natoka mbio, yeye atafika pale kwa kona. Sasa ni vitu viwili tofauti. Sunaona? Sasa tuko ni kama maji na chumvi. Vinaweza ingiliana lakini tunaweza fanya vitu viwili tofauti. Sasa siwezi kuwa kama yeye na mimi niko different kama mimi. Kwanza yeye ni chawa rais na mimi ni chawa 254. Sunaona kuna vitu viwili tofauti? Yeah. Iliona rafiki yako Okanga ni kama alikuwa sijui mbona wewe hauko hapo lakini kina Omosho alikuwa akimchangia, akimpatia kalamu, vitu tu ndogo ndogo za kwenda shule. So ni ukweli ameenda shule gani ama Au ni watu wa Jacaranda ndo wanajua ameenda shule gani. Nuru Okanga kama amechangiwa ni vitu yote nzuri chenye amefanya, sisi tutampea usafiri wa kumpeleka shuleni. Na nilisikia wanasema ati lazima avae suti. Nasipigwe na mwalimu. Nuru Okanga waenda soma, kama ni kupigwa alale chini apigwe. Na make sure apite mtihani kwa sababu sisi tulisoma na tukapita. Ni jambo moja nzuri sana chenye amefanya, watu wa Jacaranda wamefanya vizuri kuchangia Nuru Okanga. Transport ukujie kwangu, mimi ndampa nauli ya kumpeleka shule. Na maana nauli walimchangia? Siko sure hapo. Sasa si uniongezea, unaweza muongezea pocket money. Pocket money mimi nataka aende asome, sitaki nimpe pocket money. Akuje nimnunulie vitabu, akuje nimnunulie paka nini? Zile handkerchief. Zile ina ndani. Nimnunulie pia ina wear aende nazo shule. Mapencil pia kuja zichukue kwa wingi. Ni offer pia nampatia. Nampatia mimi. Fanya akujie sasa. Alafu sijui unaweza advice nini watu kwa sababu unajua siku hizi ni kama yani watu wanaogopa sana, ni kama sijui kama kuna uchawi unaendelea ama watu, kwa sababu kesi yote ya mtu amekufa tunasikia kuna viungo ambavyo vimeenda, na hiyo ni ishara kubwa kwamba kuna uchawi. Hakuwezi kuwa na uchawi, pia uchawi pia tunaamini upo. Alafu pia kunajua kuna watu wanafanya, tunaweza sema mtu anaweza chukua kiungo chako kwenda kufanya kitu fulani, labda human traffic, labda mtu wako kule anaitisha figo, anaitisha maini, afu anakuja anatudanganya hapo anafanya forex, unaona? So unaweza mwambia tu sahi ni the time ambaye kila mtu anataka na akae safe na ajichunge. Unakutana na huyo mtu umemjua. Aso kwa wanadada wetu, unajua unakutana na mtu siku mbili tatu ndio umshaenda. Unapata umengolewa titi limeenda, umengolewa sikio limeenda, sasa unashangaa macho yameenda. So vitu kama hiyo pia watu wanazifanyia kwa nini, kwa tunasema kwa vitu kama mizimu zile, zile vitu. So vitu kama pia hizo watu pia inabidi mjichunge na mje, mnaangalia pia miendeno yenu, pia wasichana mkome chips itawapeleka pabaya. Chips na soda ya Fanta itawaumiza. Ndio maana mnakuwa hivi. Vipi? Muache kunywa chips na soda. Hii ni Fanta hii kwa tu kwa mwili. So muache hizo vitu. Muangalie pia mienendo yenu. Mimi hicho ninazoambia tu sasa hii ni hii mwaka unapata watu vitu vinaape ni vitu vingi sana. Pia mjichunge na muangalie pia mienendo yenu. Yeah, na msizoe chips. Yeah. Alafu kuna venye ni tukimalizia economy, kuna venye economy yani maisha si rahisi kama venye ilikuwa maybe kitambo. Sijui unaweza advice nini viewers wetu kuwapa moyo. Sisi sema life ni ngumu kwa sababu ukitaka life ikuwe ngumu itakuwa ngumu. Ni ufight. Fight ni upigane. Ukisema unalala itakuwa ngumu. Hauwezi expect tu ukae hapa eti mimi nikulete chakula ule, fanya kazi ule, tafuta kazi. Ukifanya kazi hata kama utasema economy iko juu, economy itaenda juu na bado utalipa. Kuna mainji manze taxes iko juu. Kuna inchi taxi ziko juu, kama South Africa taxi yao iko juu. Sasa sisi sasa huwezi tulinganisha na mainchi zingine ziko hapa za majirani, si huwezi tulinganisha nazo. Mtu anasema ati Kenya life iko cheap na kwa Tanzania kuna akili huyo. Akija hapa natajua life sio cheap. Sasa nakuambia economy ya Kenya inazidi kugrow. Na ukija sasa kuangalia sasa economy yetu unapata kuna wengine wanakata 36, kuna wengine wanakata 42. Sisi tuko tu hapa sijui 20 wote tunapiga kelele. Economy lazima iende juu. Lazima watu walipe tax. Lazima watu walipe bills.
ndo tu hii maisha zoe. Mbona mnataka vitu vya bure? Mnataka vya bure? ATM napewa unga wa bure, nini ya bure? Ya bure. Ya bure mbaya utakuja kufanywa vibaya na wewe mtoto wa kike kwanza. Ndio naambia muache chips ya bure. Wao mnaikula alafu mnaenda mnailipa. So unajua malipo yake venye ni mbaya? Malipo ni gani? Malipo ya chips na kuku kwanza nyo watoto wa kike. Siti. Mwanaume anakupeleka pale anakulisha chips ya akuli anakuambia ako sawa lakini anajua anaenda kulipa. Malipo yake ni mbaya, si unaijua? Sijui malipo. Au ijui hiyo? Haya achana nayo. Malipo ni gani? Fanya investigation utajua malipo ni nini. Kama hujapitia hapo fanya investigation utajua malipo ni nini. So, economy lazima tutunini tukabiliane na hii yetu. Na lazima tu tulipe tax. Ya, tuachane hizi mainchi zingine. Sisa hii Kenya ni inchi ambayo tunailinganisha na kina South Africa, mainchi zile Morocco, international, no, no. Vitu kama hivyo, hatuwezi lingana lingana na hizi mainchi zingine ndogo ndogo hizi. Ya, hatuwezi, tunachana nao kwa sababu. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima. Subscribe. Kwa stories za nini? 254. Across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Wewe finya.